Okay, nikukaribisha sana Rabuan. Kama ni kwa kwanza kufika hapo, basi nitakuomba usubscribe na unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuwekwa hapa Rabuan. Leo nimekuja nijibu swali la mtu ambaye ni mdau, ameuliza kwamba anahitaji kuanzisha saluni ya kucha, yani anahitaji kuwa anatengeneza kucha. So, vifaa gani anahitaji kuwa navyo? Kwa hiyo wacha tumjibu ndugu yetu, na kwa manufaa ya kila mtu atakaye kuja kuangalia video hii kwamba vifaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kama hivi hapa. Kwanza hapa mbele yangu nina seti ya vifaa vya kucha ambayo inaitwa Nail Art Set, ambao ndani kuna UV lid, soak off. Okay? Lakini hapa nina kitabu ambacho nimekiandika kwa yule ambaye hana ujuzi wa namna ya kutengeneza kucha. Humu ndani atapata ujuzi wa kila kitu. Kwa yule ambaye anaanza, yani beginner, utapata kila kitu humu ndani ambacho kinajitosheleza na utafanya kazi nzuri sana. So, nikifungua kwenye peji ya pili, nataka nimtajie vifaa ambavyo anahitajika kuwa navyo, ili nikiwa na vionyesha hivyo vifaa, nikiwa na visoma huku naonyesha kimoja baada ya kingine. Ni sura ya pili, peji ya 7. Hivi ni vifaa ambavyo vinakuja ndani ya seti hii, lakini vifaa hivi sio kwamba vyote ambavyo unahitaji kuwa navyo vyote kwenye saluni yako kwamba vyote vitakuwa hapa. Hapana. Hapa vipo baadhi ambapo ukinunua seti hii itakusaidia kupata baadhi ya vitu, lakini pia vingine utaenda kuongezea huko baadaye, lakini asilimia kubwa viko hapa. Sasa nianze kusomea kitabu chenyewe. Kinasema hivi hapa: shughuli za urembo wa kucha zinaweza kuhitaji vifaa mbalimbali kulingana na aina ya huduma unayotaka kutoa na unayotaka kufanya kwa kucha zako. Hapa ni orodha ya vifaa muhimu kwa shughuli za urembo wa kucha. Moja ni buffing block au buffer. Hutumika kusugua uso wa kucha ili kuondoa kasoro na kutoa mwangaza, yani kusafisha kucha, kuondoa kama kuna mazagazaga pale kwenye kucha. Hii hapa inafanya hiyo shughuli. Ya pili, lazima tuwe na nail file. Nail file ni hizi hapa, hizi no nail files, lazima tuwe na hizi, na kuna seti unakuta zinakuja hizi nyingi, yani nitegemea na seti. Nail file hutumika kupunguza urefu wa kucha na kurekebisha umbo. Tatu, tutakuwa na base coat. Base coat ni hii hapa. Hii ndiyo base coat. Hii hapa ulinda kucha asilia na inaweza kusaidia kuzuia rangi ya nail polish kutoa madoa kwenye kucha. Tutakuwa na nail, lazima upate nail polish. Nail polish hizi hapa kwenye seti hizi zimekuja kama 7 hivi, 7 hizi. Yes, ni 7. Hizi hapa ni 7 na zina rangi tofauti tofauti, nategemeana. Zipo rangi tofauti tofauti, kitu kama hiki. Okay? Kwa hiyo hizi ndiyo gel polish au nail polish kwa ajili ya kutoa rangi kwenye kucha, yani ukitumia polish inaweka rangi kwenye kucha. Hiyo ndo kazi yake. Namba 5, tutakuwa na top coat. Top coat hii hapa. Hii ndo top coat. Top coat inalinda rangi ya kucha, inaongeza mwangaza na hudumisha muonekano wa kucha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukishafanya labda umefanya kucha za acrylic, umeshapaka kila kitu, au labda umepaka jeli yako vizuri, kwa hiyo hii top coat inakaa kwa juu, kwa sababu kwamba ukiweka ile rangi ionekane vile vile na kulinda kwamba kucha yako zisiharibiki kwa haraka. 6, tutakuwa na acetone au polish remover. Acetone au polish remover. Hii hapa. Hii polish remover, na kuna baadhi ya seti, kwa sababu hizi seti kama nilivyokuambia zimetofautiana, zipo ndogo za huyu, zipo za hivi na zipo zaidi ya hivi. Kwamba utakuta kuna zingine zinakuja na kadumu kabisa, kadumu kubwa hivi. Kwa hiyo hiyo acetone hutumika kuondoa rangi ya kucha iliyopo na kuanza upya au na kuweka rangi nyingine mpya. Pia tutakuwa na cuticle oils. Cuticle oil ni hii hapa. Hii ndo cuticle oil. Okay? Hii ndo cuticle oil. Hii zinatofautiana. Hii hapa ni ya watermelon. Inawezekana ikawa ni ya apple, ikawa ni ya vanilla, ikawa ni ya nini. Nategemeana na wewe mwenyewe, mhusika unahitaji ipi.
Okay? Au nini seti itakuja na ipi? Okay? Cuticle oil inalisha na kulainisha ngozi karibu na kucha na kutunza cuticles. Okay, nikiwa na maana gani? Kwamba hii cuticle oil inatumika kwamba baada ya wewe labda kutoa kucha lako ama baada ya kupigiwa nini, kutoa rangi, unazipaka huko. Hizi ndo cuticles hizi. Wacha nionyeshe kwa kutumia hii ili uone vizuri. Cuticles ni hizi hapa. Yaani huku mwisho mwa kucha, hizi ndo cuticles. Kwa hiyo ukishatolewa zile kucha zikibanduliwa, hii hapa haya mafuta unakuja unayapaka kwamba kulinda kucha lisiharibike ama lisipate madonda au lisipate virus. Okay? Cuticle pusher. Cuticle pusher ni hizi hapa. Hizi ndo cuticle pusher. Okay? Hizi cuticle pusher kazi yake kubwa ni kupush nyama, hizi nyama za kucha hizi, kuzipushi zirudi nyuma ili ubandike nini, kucha. Okay, cuticle pusher hutumika kuondoa au kusukuma nyama za cuticles zirudi nyuma ili ubandike kucha. Okay, namba 9 tutakuwa na nail clipper au scissor. Hizi nail clipper au scissor hii hapa. Imefungwa huko ndani. Hii hapa. Ni mikasi ama clipper vya namna hiyo kukatia kucha, na hapa inakuambia kwamba ni hutumika kupunguza urefu wa kucha. Okay? Tukienda hapa namba 11 tutakuwa na nail drill. Nail drill ni hii hapa. Hii ndo nail drill, na kwenye seti hii nail drill inakuja na USB, inakuja pia na misasa misasa ya namna 6. Hii hapa inakuwepo hivyo kwenye seti moja. Okay? Kifaa cha umeme kinachoweza kutumika kuondoa rangi, kurekebisha umbo la kucha na kufanya shughuli zingine za urembo wa kucha. Ndio hii hapa drill, nail drill. Namba 12 tutakuwa na UV light au UV lamp au LED lamp. Iko wapi? Hii hapa. Yes. Tuna UV na hii ni UV ya ina nini 18 ambao ni ya wati 36 hii, na pia ina mudi 3, sekunde 30, sekunde 60 na sekunde 90. Okay, inategemeana kwenye seti yako itakuja ya namna ipi. Hutumika kukausha gel polish au kujenga ugumu wa nyaya za acrylic. Namba 3 tutakuwa na nail foam. Nail foam hizi hapa pia ziko ndani. Nadhani tutaenda kuangalia hivi vitu baada ya kwamba tukishaanza sasa kutengeneza, maana nitakuja kukufundisha kila kitu, usiwe na shida. Nitakuonyesha kila kitu kinavyokuwa kinafanya kazi yake. Na hizi nail foam hutumika kama template wakati wa kutengeneza nyaya za acrylic au kucha za acrylic au jeli. Namba 14 lazima tuwe na nail tips. Nail tips. Seti hii inakuja na nail seti hii imekuja na nail tips za namna hii, lakini zipo za aina tofauti. Mfano, kuna hizi hapa tips za namna hii, kuna hizi pia za namna hii, zote ni nail tips. Okay? Kwa hiyo zipo za namna tofauti. Hizi tips utaamua mwenyewe uchague zipi. Okay, nail tips hutumika kama ncha za kucha wakati wa kujenga kucha za acrylic au gel. Namba 15 tutakuwa na brushes za urembo. Yes, hizi hapa. Na bahati nzuri bwana, seti hii inakuja na zote. Usumbuki tena. Ukienda sokoni hapa ukimkebe hiki unaweza kaambiwa labda 5,000, 10,000, 10,000, sina uhakika, lakini ninaongea tu, lakini sina uhakika. Ila unaweza kwenda kuuliza mwenyewe, ila kwenye seti inakuja vyote vinakuja kwa pamoja. Okay? Ambapo kuna aina mbalimbali za brushes, kama vile brushes za kuchora, brushes za kuchanganyia rangi, brushes za kufanya maelezo mengine kwenye kucha. Zote zinafanya kazi tofauti, zinaweza kuchora, za kuremba, za nini, kila kitu kiko hapo. Namba 16 tutakuwa na dampen dish. Kwenye seti hii dampen dish haipo, lakini ninayo hapa, acha nikuonyeshe. Dampen dish ni vifaa vya namna hii. Inawezekana vifaa vya chuma kama hivi au vifaa vya plastic. Hizi ndio dampen dish. Kwenye seti hii haipo, lakini hivi vipo kwenye seti nyingine. Inatumika kuhifadhi liquid kama vile acrylic liquid au jelly liquid wakati wa kutengeneza kucha za acrylic au jelly. Hiyo ndio kazi yake.
Namba 17 tutakuwa na sanitizer au disinfectant. Okay? Lazima uwe na ile sanitizer, japo haiko hapa. Sanitizer watu tunaifahamu, unaweza kwenda kununua dukani. Kwa hiyo sanitizer lazima iwepo. Kwa niaba gani? Hutumika kuua bakteria na kuzuia maambukizi. Hiyo ndo kazi ya sanitizer, watu tunaifahamu. Okay? Namba 18 tutakuwa na cotton balls au pads. Hizi cotton balls hapa zipo, lakini ni vifaa fulani kama vitambaa vile vya kufutia. Unaweza ukawa na zile leso, unaweza ukawa na yani chochote ambacho unaona ni kisafi kwa kusafishia kusafishia kucha. Hizo ndo maana yake. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo unawezekana ukawa navyo. Lazima upate glue. Hapa glue haipo. Gel hapa zipo. Hizi zote hizi ni gel. Hizi ni acrylic gel. Zote hizi nimeshazitaja, na hizi hapa pia zipo. Ila tutakuwa na finger arranger. Finger arranger. Hizi hapa finger arranger. Hizi finger arranger ni kwa niaba ya kuweka wakati ule unapokuwa unafanya shughuli za kucha na umempaka mtu rangi, ni vyema ukamvisha hizi. Ukamvisha hizi hivi. Zinavishwa hivi. Kwa ukimvisha hizi, kucha hapa zitakuwa hazishikani, rangi zitakuwa hazishikani. Okay? Lazima uwe nazo pia hizo. Kwa yule ambao unajifunza, lazima uwe na ile nail hand trainer kama unajifunza, lakini au kama wewe ni mwalimu lazima uwe na hizo. Lazima uwe na ile primer, lazima uwe na monoma. Hivi vyote lazima uwe navyo. Lakini pia bado kuna vitu vingine vya urembo kama hivi. Huu sasa ni urembo wa kucha. Sawa, grit zinaitwa glitter. Nitaka kuonyesha zitakavyokuwa zinafanya kazi kwenye video zingine zinazofuata. Kwa hiyo kwa msingi huu ambao nimekuonyesha hapa, hivi ndio vifaa ambavyo unahitaji kuwa navyo kwa kuanzisha sasa saluni yako. Hivi ni vifaa, lakini unaweza ukawa navyo hivi hapa au zaidi ya hivi hapa. Inategemeana wewe mwenyewe utaanzeje na unataka kufanya kitu gani. Okay? Lakini kwa mwanzo unaweza ukaanzia hivi hapa. Okay? Kama tujuavyo kuna vifaa vya acrylic na kuna vifaa pia vya gel. Kwa unaweza kutafuta vyote ukawa navyo vyote. Ni muhimu kwa sababu kuna mtu anakuja anataka atengeneze kucha za jeli, na kuna mwingine anataka umtengenezee umbandike kucha za acrylic. Kwa hiyo vyote ni lazima kuwa navyo. Hivi vifaa vinapatikana kama unahitaji basi tupigie simu utavipata, na kitabu pia hiki kinapatikana. Lakini tutafanya kitu kimoja kwamba ukinunua seti ya hivi kutoka kwetu sisi, kitabu hiki utakuwa unakipewa bure. Lakini kitabu unaweza kukinunua kitabu kama kitabu pia. Okay? Kama una uhitaji wa vitu vyote hivi basi tupigie simu. Namba zetu zinapita kila mara hapo. Tupigie simu utapata seti lako kama hii na utaanza kufanya shughuli zako za kucha. Karibu sana Rabwani.